Nataka nishukuru gavana wa Siaya James Orengo kwa sababu ameamua ya kwamba lazima tubadilishe siasa ya Luo Nyanza. Unajua kuna watu ambao wanaamini ya kwamba kama sio wao wengine hawawezi kufanya kazi. Nataka kuambia Wakenya kwamba wakati imewadia, afadhali tuweke vitu vyovyote chini kurekebisha taifa la Kenya ili tusirudi wakati wa Moi, serikali ya KANU. Na hii ni mambo ambayo nataka kupongeza sana gavana wa Siaya James Orengo kwa yale ambayo amesimama kuzingatia usawa la wananchi, kwa sababu kuna watu ambayo wako wanadhani ya kwamba ni wao lazima waabudiwe, wao lazima ndio wanamiwe, kwa sababu wao wanadai ya kwamba walipigania haki na usawa ya taifa la Kenya na uhuru. Nataka nipongeze James Bob Orengo kwa sababu ameamua kwamba yuko tayari kurudi katika kwenye gereza. I am prepared to go back to jail. I'm prepared to go back on the streets. This is not a country to be proud about. This is a country where now the young people, the Gen Zs, you have to come out and we are prepared to join you. In Kenya, our institutions are under trial. There's no single institution that is not under trial in Kenya. If you go to the Supreme Court, there are a lot of questions that are being raised about the principal judicial organ, the supreme organ in the country called Kenya. There are questions on the issue of the Constitution, and here I'm with Raila Amolo Odinga. Devolution is under threat, and until we are prepared to fight for the Constitution and not for the little things we are given, unless we are prepared to fight for what is in the Constitution for us as a matter of right, Kenya is going to lose direction. I am asking the Kenyan people that we should be like other democracies where people fight for their rights and what belongs to them. That is how we can take Kenya forward. Not by this silly politics we are being engaged in. Now, even in the political field now, 60 years, Kenya is a republic. And the only strategy we can think about winning elections at the national level is to form ethnic coalitions, tribal coalitions. Tribal coalitions, that is not going to help. Right now in Kenya, the last free and fair election that we had was in 2002. If we are not careful, even this election that is coming is not going to be free and fair. I am looking at it critically. Even with this IBC, I can see the membership that is going to come out of this process. I am sure that unless they are constitutionally anchored and allowed the space, Kenya is not going to have free and fair elections. Na hii ni movement mzuri kwa sababu kuna watu ambao wanadhani ya kwamba wao ndio wanaamua jinsi watainji wataongozwa, wakishafanya mambo zao wao wako sawa. Naambia wananchi wa taifa la Kenya ambao wanaamini ya kwamba usawa na dhuluma lazima ikomeshwe mara moja. Na hii ndio jambo ambalo naambia Mkenya, lazima tusimame kidete. Kama Bob Orengo ndiye anasema kwamba yuko tayari kurudi katika kwenye gereza, yuko tayari kurudi katika kwenye maandamano ya kurekebisha uongozi wa taifa la Kenya, uongozi wa Kenya kwanza, uongozi wa broad-based government, lazima sisi kama vijana wadogo tujiunga na mheshimiwa gavana wa Siaya, wakili James Bob Orengo, kwa ajili ya maslahi ya taifa la Kenya, kwa sababu sidhani kama kuna mtu wowote ambayo yuko tayari sasa hivi kurudi katika kwenye mambo ya kuleta demokrasi jinsi Bob Orengo anasanya. Unajua sometimes mtu anajifanya yeye ni mjanja, lakini mjanja hakipata ya kwamba wale ambao walikuwa nadhani ya kwamba wale wajinga wakijanjaruka, yule mjanja yake inaisha. The same way Mheshimiwa Raila Odinga lazima kubali ya kwamba Kenya letu imebadilika
Kenya ni Kenya upya ambayo kila mtu amefahamu haki yake na anajua misingi ya demokrasia ya kuchaguana ya kurauka kupiga kura. Na hii ni onyo kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Hii ni onyo kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa sababu wanadhani ya kwamba wao ndio wanafaa kucontrol. Mwingine ni rais, mwingine kiongozi upinzani. So wakishikana pamoja wanataka kublackmail na kucontrol Kenya na kimabavu kwa ajili jambo ya kublackmail sisi. Mimi ningependa kuambia Mkenya, it is high time. Ani wakati imewadia sisi ambao ni vijana tulete usawa, tupiganie, tushikane na Natembea, tushikane na Matiang'i, tushikane James Orengo na wengineo wote kwa ajili ya usawa ya taifa la Kenya. Kwa sababu I believe ya kwamba mahali James Bob Orengo yuko lazima haki patikane na lazima uhuru ikuwe, kwa sababu anajua misingi ya kupigania Kenya. Kama James Orengo alipigania wakati wa Moi na katoboa, ndugu yangu, naamini kwamba hii uchaguzi lazima tutashinda. Hii mapigano na maindano na madui ya demokrasi lazima tutaongoa hawa mabeberu ambao ni wauzi. Mimi ningetependa kuambia Mkenya, usidanganywe na mtu wowote ambaye yuko kwa serikali yeye kwa benefit yake binafsi. Wakati wewe mwenyewe county government hawana pesa, haitumi pesa zile ambazo inafaa kutuma kwenye county kwa muda ufaao, kwa sababu wachache wamejiunga kwa serikali, sasa wanaendesha agenda zao binafsi. Nataka kuambia Kenya, wakati imewadia sisi ambao ni wananchi, sisi ambao ni walala oe, sisi ambao ni wanyonge, sisi ambao hatuna uwezo. Katiba inasema kwamba tuko na uwezo katika kwenye katiba bara ya kwanza ambayo inasema kwamba power is belong to people. Lazima tutumie hiyo nguvu ambayo katiba imetupea kuchaguana na kurudisha usawa katika taifa la Kenya. Nataka kuambia vijana, usidanganywe kupigana kwa ajili ya mwanasiasa ambaye yuko ndani ya serikali. Tupigane kwa ajili ya maisha yetu. Tupigane kwa ajili ya maisha ya watoto wetu. Tupigane kwa ajili ndoa yetu. Tupigane kwa ajili ya misingi ya usawa ya ugavi ya mali, rasilimali ya taifa la Kenya. Hakuna katiba inasema kwamba lazima uunge serikali ama rais mkono ndiye alete maendeleo. Katiba inasema wazi ya kwamba rasilimali ya taifa la Kenya inafaa kugawanywa usawa bila kuegemea kwamba wao wako nichagua, wao wananipinga, wao wako pinzani. Katiba inaeleza kinagaubaga ya kwamba rasilimali zote inafaa kugawanywa visawa bila ubaguzi. Ningependa kuambia Wakenya kwamba wakati imewadia tushikane kama wazalendo, tupiganie haki yetu, tusimame kwa ajili ya kurubosha ama ya kutengeneza taifa la Kenya, kwamba bila sisi ndugu zangu hatutatengeneza. Ndio maana naungana na James Bob Orengo ya kwamba lazima turudi kwa jela. Kama ni kushikwa, lazima tukae tayari kushikwa. Kama James mzee ambaye ako na miaka 70 na kitu ndiye anasema yuko tayari kurudishwa kwenye jela, why now? Why young people? Vijana wanaweza. So nataka kuambia vijana, tushikane na gavana ya Siaya, tushikane na gavana ya Trans Nzoia, tushikane na aliyekuwa waziri wa salama James Fred Matiang'i Okengo, daktari, tupambane kwa ajili ya kuleta usawa. The way aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta anasema kwamba vijana mtusilale, tushikane mikono, tulete usawa ndani, kwa sababu viongozi ama wale ambao wamechaguliwa hawafanyi maslahi yetu, wanafanya maslahi zao na sera zao na rafiki zao na kufaidi girlfriend zao na boyfriend zao. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki na hii ni Mjukuu wa Bunduki.